lifestyle nze waswa Emmanuel kubanga tukutusako ebibino kubanga okoberera nina mahadi mtebi kusaidia ndee nasif kusaidia eri abapyo ku dependable news africa tuna rose construction kumsangu mnana mnana chira na munyansa ko mchoda mtano bano nyo kusonga ze byo kuzima te mogere bisinga kawo kadasha de bank ya Shafiki Katumba gemanya gendoza machina yes omu kuba socialites abaina mukasente ke toiza muzorea naite bako kuira bisa kadasha de bank agenda avayo kusonga za kemisera tugama mate agenda kuwayo che send kofe kali ndisende mekamini na sito musambu ilaza agenda managing ya romana na face ya tundika hey ya ugeda binji na sayi ninga chicheka au chidami cheke ngacha milioni ya sato musambu dami cheke na jitu nuri na zina jila kwa na hizi dami kuku cheke wabanda angebali ujinsa iningi deko niyete wali cheke jiba wani kakuli nja lehi superstar uwishite kende mwishite chente gezanti ino cheke genda kumanyaga mtu kibatate kundaga mtu ntikuwa nise gravito mtu pati ya kujisako wabuyo jora suni kati jete kako lehi superstar kucheke Nickname, jitwa Race Pastor. Nickname, Race Pastor mvuka mchiga. Chitegeza nyenyeleche. Ya chichiga. Aina nyenyeleche chige tage na kuchi. Kucheko. Ni cheke stand chat ngereza kule kwa kwetu ngwe bali yakoze. Na yele tusiri ka farm mobile abantu oga makangi na chimuma amazi. Then ine million ya mji yawayo. Boy saka sera, ma bakupisa ifani abarabisi zao bichi bichi. Omwala vayaga na kumindange. Kata chokwali yankola kama ulile. Tiagenda ku managinga. He went silent. Ya wada nikila wa kusajara. Mwini wikisoka siku za wa socialite. Na iti iti socialite ya sawa kumanejiga mwimbi mu Uganda. Why? Chiwa solo kukula kumwe ukadi utana kuwa kaimba ya kakupraisinga. But music kukula za out of money. And time. Out of time. Out of hard working. Not even out of money. But money with time. Chitegera. New work. No way. Kwa wajifu tebeba. Kwa shiba mali kutoku. Basura baroza. Sima niga shiba wabaji. Time ya jifu, wana wa swaza binia wala kubama batu opinga. Betegi za Julius Nipeno ni wafuna sleepless nights. Katika atisha, wa msajia wa mwono doni nasa yu watari mbwe yabu yetu. Wana betegi na habitegi. Time wakira jawe manichi mbwe mwe yendu. So, mungu hili batibu ze. Neche sima njiko wati opinga nabu. Amori inga kubaka wafuna moji. Kapu siba hii mija kina kuwa hiti, itamwe kumunga wa frosi. Ani kati, etusoka chabi na. Kusosho la itakura mwene mwene. Socialite industry. Tebaina chiba kula mtu. Kweda visa. Baru wa manga tebaina mulimu industry. Yeah. Kadasha de bank. Taina mulimu. Don Nasa. Tebaina mulimu. SK Mboga. Tebaina. They are not productive at all. Mu industry. Sukati mtu. Chiba kula chiti chimu. Mbuza wa jama ulibi. Sente zawe. Ziba kutisa. Wabila socialite wane kampana. Nijia kule mtu mjia chikula chiti. Chimuongela kwa. I didn't activate that niche, chimuongela wa nonyo. Sukula kati java wa mutawana ni inga na itainachi hali. Suka nishukacha sukula kula ni inga na hila wa nimbanya. Tiso shatasa kubanejiga muyimbi. Jiko badi baka nga ya kajiawe, iwako keko sita mkuyo muyimba. Mewa lita black, everything. Wata black shari, sikiko ya liwa mani. Ole walidi ule wako wa machari mnamo mgenzi. Okay. Lwa iluwa na Ivan. Chemuanga ya. Ni washaro chinje Lamborghini ya. Chipe ngati chimara kunyuma ninga bali patai ya busen. Era bachi kubala chitambula kuleta. Sokati oba muyimbi ngasibile kwa bandu kuteka musen. Kezo mu from quick money. Aka ka down no ka. Ya, bali ukaita sa kuteka musen. Music ayiko ita tse vitu vinji. Ya, ayate bazina, rabanga bazina. Niwa aziteka muzi bazimu nyuma. Fredo mukata mulimo bagaga. Niwa akola business ili mali ga sete bina kutaswa zikola. That's why nikalisa mochi tiwa. Yeah. Bize sije kwa timu kwa gawa zisobra kwa zati wena send. Zitip? Yeah. Kubanga wika napo eno kujinvestinga. Yeah, chitege ila. Kusawa kati kama uli ya mdilu napo. Kaino bao. Chitege. Kwa watini ya iso chukwa muka mpa mdolanga wena send. Yeah. Ye nyingi dine kukule chisembe cha chenda wiki. Chitege ya. So kati. Nibano pa social IT wo. Leo mwala denti yali. Yali duwa kuwa waraga. Na pumi ya roo na bili mauli le. Tika yano nyaka mbaka na kuwa fileve chivuga. Na kwa mumbi, ni inga show of future doku socialite. Atai na wayasima tuka. Ina ba muhimbi mtu. Kwa watu bakwa wangati wali corona. Kemi singa ya South Africa kata andaro.
Fakati ni wabamu hibi mutonga wa following. Awa soji tibena new future. Okay. Uwe kala kupiki mbani mkubichi imba. Hale chingi kubayonga shibia chukuti ya kari ya. Tocha minundi eji. Mbali wa hindi wali wako na deli nyari ya hapa. Nazifu sali. Ama na wabu wala wano. Wachi. Because kati njizo kena kumachanga jinamu kwa atu wa music. Njini kubasina sene njizu menejiga mwenyebi. Now we have so many people to kuteko. Was the never coming? Why did you need to take it to fall? They walk about Karoka seed. Karoka seed, of course. It's one of my products. Mamita Karoka Lord. Awa mamita Karoka seed. Yeri nyaje tu. Yeri Karoli. Yada seed. Yada ya primeri karoli balwa. Zit balance. Nagaba mupola musinga wiri nyaje tu karo. Yeri Karoli. Yeah, seed. Iyo mu product is agez. Kulaba. Era ndo mimi mzee ya Karoka seed. Since bande, mimi ya Karoka seed ndo mtakaza. Sio yum managing ya bitoto. Ah, tukoma ku music ende ku police sister wange. It's okay, sina mugoba. Kagati ensonga ezimu ema. Era ze zikanti emboze yonga kaje ya kemisera. Ndo zendali ne mali ne mugamba bagenda kujja. Bana chigwanyizi babenga bakola ki? Bamuyamba. Atula abantu abamu betuita ba socialists nga muizo kuzijukiza ya batono tuno baizo kuba mwebali nainga batuno atenga bachikola mumbera etali ya bulijjo kibawo kulabika abantu webacho ogenda mu community nga bayamba abantu abenjawo ebiseera singa bagalanya okuvaayo nga kamera zikola ki weziri atenga bayambera abantu abakola ki abayinawo abakuga oba basirebu oli oba muyimbi afunye kizibu na jave yakole ki bagala bwe batambulire ku Njogori, aina, wali, trapped ni wajia bakolechi. Bamuskewe. Kati, bebo, betu itaba bantu wabagari nyo ukwe mulisa, ukwega ukulabika. Na ye, ubasange no muzi, geto ntibaya ambaba antu, kati ugori yao, ache chiba ula neku mama fina, abantu wewe ato, mama fina, yuse sika adina ye wa kamera. Na hata ye, apada kwa nukua wansi. Kubantu waba wansi, akolachi. Abayo mangu nyo. Alipa kusenteza hapo. Simayo bazabwe. Yenza bwatizawo zijjawo. Simayo bazabwe. Naye tatuta gomesika. Tugende mpasi. Chemale kanti obutafana kona mama fina. Nti ye ajamba na abantu abaki. Abawanza. Naye atakati boba no batagetting anti hawiza abadde chi. Hawiza ali mumbera kuiti ni bakola chi. Ne baduka. Baduka misinde. Tati ani ali wo kemisela ati ali bwati ne baduka misinde. Nti bagala nya abantu awo abagenda kusika attention yachi. Ya abantu. Ero lulire kizibu kyole chimbadeko uyongenda muyamba. Uyo ngenda kujja nkole kuleta. Ngenda muteka mu waste. So yembero jibatambwiramu. Era nagamba nti ba opportunity banji bayizo kujja. Nga bajira muri nya lyo no mwantu wagenda muyamba kemisela. Nti ne race superstar nti tumanyi mutima go yajiramu. Baya jia kumuyamba wa kumufunira kwa. Rais Basta jia kumufunira kwa. Hata jia kuyamba chinawi. Ani chegamba. Ani chegamba. Na ye. Kanyawa na Rais Basta wali. Hata ni katisha de bank. Ani kakati ye. Chesi jia kugamba. Na ye ya jia. Uloku wa nabi ochi. Omugaka. Nti wane kubia chifana ine kemisela. Uloku wa chono mularu. Nga kwa yali sinja ganti. Na wa yali avundeko. Nga wa yali avundeko. Nti ulita jia kutu kilidani. Agenda kugamba boyaba dena ye chichi kolachi chichi liwo ndikati embera na emu yafuni robo li advantages embera yani agaga ndikati banji nyuna abala basoro kuja nibefula chilala kumwalo yo ne bakole ebintu bye musoti bana bantu baba kamera bana bantu baba kwe mulisa baba kwe sanyusa so bisite baba ya bila abantu basinga mwegendereze nye ebintu bye basu balinga bana bya kufuzi basu business ne guru ne twabitukiriza Jiwa jana gamba banayo kusinza kumbera jenda vye nyole duwa nyo ila banange abanabo mugenzi kamba ngena bawe ila paka P7. Okay. Awela kota mweji. Temuda mula wakati bie bino bitu kwa chi. Those common mistakes. Zuko ni waba yimbi. Zitu nazivamu. Tisola kukuwa nwa mwiziki wa fita nda kukwira musenti. Azonga zinga sati zicha liku maiki. Ambi wa fita wa ntiba ina amanya wa jamu kwa zisa jiri chiyo. Amena kumaike yo. Teina future kwa yimbi. Okay. Isipuliwa David ukubanga wakaka wapundu, si microphone. Copywriting ya wita. But for the sentence, that's what you call the microphone. Microphone is a fatal sentence. Kesi isi kujiko wakate kumi, polisi kujiko, sigaza omeka. Ugamu tunawele. Katemu miaka kumi kwa mpumu pate emu. Katu kina kujia sentence kuweza. Tengu una hitisi miaka kumi maiga unaunao. Nenga kusawa kumi za usho. Una mpumu pate? Emu. Katuswa bila mungaka. So, nchi wapa cha mwenye mbela. Wachia wako za sanyo kizo wakana. Okay. Nwea wako sanga chima nyinti waba gira. Wanubwa yoche yagina kuhita wizo mga ito mwano umutoko. Gwa wizo? Mimo kutibia vichasino kunu mamumbula mwense.
Oba kai bagira ku beating watu chiki de sebo. Wali tebawa. Atebe baso keda mu Uganda. Okay. Ne money from nowhere. Ita huwa no. Legend wa fimbo beta ita huwa wata ya send. So ya must zo bu. So tv nyumba na yeti mwa na ati alibu ya ati. Ah, kitashimuja kwa na sentence. Ulaliwa ya ati. Zawa yeta kana. Zawa shemba mwe.